Barabara. Na ikiwa ni kabra hapa basi ya maan production shisha. Na ikiwa hapa basi bado ni kwenye roti za mwanzo wa cinema. Tukuto kupata hapa basi wazee frani ambao walikuwa nakaa kwa street moja ameiaga dunia. Ana, ni kwa hivyo hapa kulikuja kupita gaidi. Kuna mzee mmoja wanakaa kwa street wanaomba pesa, wanaokota chakula, wanakula. Mmoja wao ameiaga dunia. Lakini kuna gaidi muuaji. Alipita hapa kakuja kauliza hapa basi ura mzee. What happened to a friend? He's dead. Na wewe unakaa tu hapa uombage pesa na uombage chakula. Ukule ukufe kama mwenzako. Na kuna watu wamejaza mamilioni ya pesa kwa banka. Na wewe unakaa hapa atini kuomba. Kwa nini uombe? Uko na mikono, uko na miguu. Unaomba nini? Na kuna matajiri wamejaza mapesa matrilioni za pesa kwa banka. Wanaendesha mandege na helicopter na wewe unakaa hapo unagoja kukufa. Wacha ujinga mudhei. Oi. Aliambua wacha ujinga huyu mudhei Daniel. Mudhei Daniel aliambua wacha ujinga. Mwenzake amekufa wanakaaga tu hapa ni kuomba. Oye yae mtu anamnunulia chakula. Lakini muuaji ni gaidi. Alipiga mtu marisasi bila sababu akamuua. Kale kama mudhei kwa jina la Daniel kakaamuka. Wololo yae ni kwenye roti za mwanzo wa sinema. Picha rimeletwa basi na Amok 3 Production Presentation. Ala, picha rimeletwa na Amok 3 Presentation.